Barabara itengenezwe kulingana na standard ya dakikana. Hatuna ubaya na barabara, lakini mwenye anatengeneza hapo ni mbaya. Ni mbaya kabisa. Eh. Na kwa tafadhali tuna na kitu ya kwanza hii barabara sisi county government ya Tharaka Nithi ni kulipa tunalipa yule ambaye anatengeneza barabara. Sio sisi tunatengeneza na mashinzi zetu. Kuna ile mashinzi ambayo tuko na watu tumeajiri, wale wanatembea kila mahali wakilima barabara. Mashinzi ni zetu na operators ni wetu. Lakini hii barabara ni tofauti na hizo zingine. Malalamishi ambayo mnayo ni kweli, hata mimi kama mtu ambaye sio engineer ninayaona mengine. Lakini kuna kitu nilikuwa nimewaeleza, nikasikia mtu mwingine naye anaona ni kama kuna karata tunacheza. Hakuna karata tunacheza. Hii kazi mzee alivyosema imepeanwa contract ya 3 months. Na akasema vizuri hakuna mwezi, hata mwezi moja ijaisha. Lakini unaona nyinyi tayari mshaona kwamba kazi imekamilika. Sijui mnatumia vigezo gani kuona imekamilika. Si nyinyi mumeongea sasa? Sikizane. No, nisikilize. Kidogo, simungoje kidogo tu, si hata wewe umeongea ukaongezea sasa kwa maana. No, nisikize kwanza. Nisikize. Ongea ukweli kama umeokoka.